Sonjiro. Nimekuja hapa Mbodi kushuhudia kuhusu mti imeja Maria. Mimi kama Mkristo nimeuona na nimeamini kwamba ni Maria. Na ningependelea sana huu mti usikatwe. Pafanywe sehemu nini? Pale pahali pa kuomba, pa watu kuja kuamini. Ili kila yule ambaye anaamini anaweza kuja kufanya nini? Kuomba, kuangalia na kuomba. Ndio maana sasa tuna wale mafadha tunawaomba, tunawasihi waje pia au waje waangalie. Ah, ta imefunguliwa.